Now let me tell you something about perfume. Perfume kama ni yako unapiganga kidogo. Ju wewe ndio unajua ulitoa hiyo perfume wapi? Perfume ya kuomba ama ya kuiba? You take your time. Na ndeti yenyewe mnaenda chini ya mwembe. Bravo, ui, nilikuwa nasema nini? Kuhusu anka wake. Akatuita tulipofika hapo kwa hiyo dirisha. Hatukumu